Andikia watu wa Filipi katika mlango wa nne. Filipi. Sema time to implement everything. It's time to implement kila kitu. Akanikumbusha ambayo kaenda sala nyingine. Pastor akikuja na scrolls. Akifungua. Hapo kwa wakomba. Sema it's time to implement. That's why mwenye tumekumbusha. Sasa, ndio kama tumeenda kwa store. Tutarudi kwa vitabu, kwa vitabu labda uko na record labda uko na andika labda uko na memory nzuri basi kwa vitabu zote lakini at the in the long run ni kwamba unaso una kama za ile kitu ambacho alisema kitafanya kama tuende katika njia za zake. So it is time na hiyo 49 mambo mlio anasema na kuyasikia tulijifunza kama vitabu zote ambazo umetaja kujifunza kwa neema kwa Isaya kitabu moyo wako nzuri sana Mungu uwe na amani hizo zote wakati umefika sasa ya kutekeleza ile kile tunachosema sasa na kuyapokea yote na kuyasikia na kuyaona kuyaona kwa yatendeni haya Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sije wewe umeona nini? Nini unaenda kutekeleza? Nini unaenda kutekeleza hata iwe mchungaji aliko maana Yesu ndio hapo sasa hapa maana sio hakuna tena mtu hakuna mtu anaenda kuambia cha kufanya bali tunaposhana sema sasa maana sio sasa pale ni sawa fulani sio tena kujaza na kasema ni
Haya, tuanze verse 1. Tutatika, tutakumika. Okay, na hiyo kusomea. Yeah. Yes, Philippians 4:1. Yeah, 4:1. Basi, ndugu zangu, wapendwa wangu, anasema ana kwanza analeta ndugu zangu sio? Huyu ni Yesu. Ndugu zangu. Wapendwa wangu, ninaowaonea shauku ni kuna yule neno. Bwana anaonesha upendo na anasema ni ndugu zangu na wapendwa. Shauku ni kwa sababu kumbe baada ya kile kile na sababu ndio wapisi. Ndio bora kwa nani sana. Ni wapisi. Baada hapa Filipi alikuwa amewamiss. Alikuwa amekosa, unajua alikuwa jela bado. Yeah. Furaha yangu ni taji yangu, ni na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Nataka tusimame wema. Simama wema ni kutekeleza yale ambayo alitaka hao Filipi, kwa sababu unajua alikuwa amewahubiria kabla ya kwenda kwa ya kufanya nini? Ya kumbuka everything. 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 Kukosa, kukosa, hata neno moja. Bwana Yesu. Yeah. So, ndio Yesu, sababu ako mahali hapa. Anatuita ndugu zake, wapendwa. Ambao ametumis. Anataka kuona vitu ambazo tunafanya. Ndizo zile ambazo alituambia. Bwana Yesu. Regardless, kama kweli tulikuwa tunafanya ya kama kweli wanafanya kwa ajili ya Yesu. Nakumbuka swali ya Wednesday sasa. Lecha dhambi. Kwa nini? Ni kusukwa kwa dhambi. Nimwambia alikuwa amekata kamba sana. Ama ni kwa ajili ya Yesu na uhusiano wangu na yeye. So itategemea sahi. What am I going to do? Kama kweli ilikuwa niliacha nimeacha dhambi fulani na fulani. Bado furaha yangu itakuwa pale pale. Sindio? Lakini kama niliacha kwa ajili ya tunajua jana kaza kamba sana mkali. Oh, dili anafuatilia wewe ndio tunakuja na kushtaki. So kama tu kwa sababu ya mchungaji anafuatilia sana na ndoto pia zinashtaki. Acha niache. Yesu ama tarudia mama yangu akitaka. Manasu. It's time. It's time. Tendele. Namsihi Yodia. Namsihi na Sintike. Wawe na nia moja katika Bwana. Yeah. Wawe na nia moja. Sasa hapa. Huyo yu. Yodia. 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 Ama Yodia. Thank you.
mia moja ni gani? Ama nia ni nini? Leo tunaanzia hapo, nia ni nini? Nia na nia ni nini kutokulingana? Sindio? Nia? Sio wale walioko nje. Wana sio. Kwa sababu wengine hawana haya mafunzo. Sawa hicho cha kufanya. Hao ni kupata telescope wa kipa atorani sisi ni yudia na sisi fanya kila kitu kwa moja maana sio maana tunakuza tunaja ni mwili wa Kristo tunakuza tunakutumia sindio tunakuza sindio mwili wa Kristo ya sasa ndio hata na bete na neno pale inanipeleka pale sasa ile dola kwa neno tabia inakuza ndio mbili niko pale nasoma neno afundishe inatenga mimi najenga ule mwingine na ule mwingine sasa roho inakuwa kwenye moja maana siku la Biblia ya mahali nasema kwamba kama mkono ukisema mimi sitaki kufanya
Sio. Masikia sana mimi nataka kujitanya na yeye mwili kwa sababu nasikia sana. Wacha mwili ijishughulishe. Yeye itaifanya isikwe kwa mwili. Sana. Sana sio. So inamaanisha kwamba tuko na nia. Nia moja katika kila kitu ambacho kweli Biblia inatuambia tufanye. Sio. Amen. Haya, baadhi. Naam. Nataka na wawe pia mjoli wa kweli, wasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami na Clementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha wale ambao wameitabikia injili. Anafaa alivyo sema mahali nilisoma, anafaa wanafaa kwa regarded at yani wasidharau. Unajua ulikuwa na right useme ah mimi na usifuni na nasikia nimeenda huko sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu unajionaje hata hivyo. Kwa sababu uweze kufanya. Maana yasi. Yeah, so that ndio naambia kwamba hawa watu hata wao wanataka tumetaji. Kila mtu anataka. Sawa ya kitu ambacho hakujua. Haya, so wasaidia wanawake hao kwa maana walishindania kitu pamoja na hata katika mambo ya ndani. Au na wale wengine ambao wanajua kutatua tatizo la kazi pamoja. Na kwa maana hiyo ya kwa kale kitu. Wala au. Wewe wasaidiwe. Wa Mungu wote anapanga kwa at my heart kwa sababu najua adui ako hapa bamba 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 kwa nasi wewe, so at least take time pia na unawaombea, maana katika hiyo taabu zao atapiga sisi, si ndio? Kama Pastor Robert hangetabia angetabika, sisi tungekuwa hapa. Kama Yesu angesababisha, yani hayo mali alikuwa si angesema ah wala mbazo sa wanakuja wanafurahia tu kwa kwao mtu awaji kila ambacho sisi tumepitia wao kitu wa enjoy fikao sababu kwenda kuombea mtu wako okay nasikia uchu maana yale ambayo umepitia yeye atapitia ndio tulikumbuka hapa hivi last pastor kipatia story hiyo ya mwenye shaka.
Kwa sababu katika taabu yetu nafanya wengine wakuje katika ufalme. Lengo la kila Mkristo ama lengo la kila kanisa ambalo nataka roho zao ziende mbinguni. Bwana Yesu. Amen. Yeah. So afu anasema Yesu alisababisha nikamjua Yesu, alisababisha yeye akanifundisha nikamjua Yesu. Nafaa kufurahi katika hilo. Ndio. Yeah. Baada kuna kitu kingine kizuri. Kama kumuelewa Yesu. Haja kitambo kuna bwana okay, tulaje sema mimi. Kwa nini Yesu ni mtu tu angeenda tu mahali tu ajishughulishe na nini? Napitia dhiki kama Job Ayub. Nafurahi, there's something I need to learn here. Bwana Yesu. Yeah, and what is that lesson? Nataka nafaa kujifunza hapo. Aje sometimes pia inakujanga hiyo hiyo situation naisha na unajifunza kitu. Kumbe lesson inakuja baadaye. Oh, the man practice situation. Kumbe Mungu alikuwa ananijali. So nafaa kufurahi katika sasa utusifai tumema tupeke yake hata haya mabaya ni vizuri. Bwana Yesu. Yeah, so katika hali zote, hali ya kimaisha, hali ya kindoa, au watoto wanakusumbua, oh landlord tusiji nini, furahi tu maana there's a day.
na pia huko kwa James 1 Friday mnapoamka katika maana tunaamka pamoja na Yesu hapo ndani tuko na yeye hapo ndani kia katika majaribu mbalimbali. Mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kuleta saburi. Saburi na hiyo ina kazi kamilifu pale kwa kamilifu. Heri mtu astahimilia majaribu. Kustahimili sio kwanza kulia. Ndio mwingine tu machungu lakini haitoki kumkana mtu wetu. Mara vile sana kama mpamba hapo pia kwa hapo pamoja. So tufurahi kwa sababu kuna yule ambaye ako na power kwa sababu ni Yesu. Ambaye ni Mungu. Bwana Yesu. So kazi yako ni kustahimili. Hata kama na kifinyo namna gani. Paula na absolu kwa furahi katika Bwana siku zote. Siku zote siku zote. Na kwa sababu siku ziko na kila siku iko na maovu yake. Ile mazi. Six gabi. Six that something. Kita zema msuwele kwa mtumoro. Kwa kila siku iko na basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho, tutajisumbukia ya kesho kwa siku. Kila siku na kutena maupiari, kama mungu, kama basi maupiari. Sili sana sana kwa mkisa ni maupiari. Kama maupiari kwa hivyo, kwa hivyo na kutumisa kwa mba, kwa hivyo na tena hali pia na sema, furahi. Maana, kwa nini tufurahi, estame eleza vizuri. Sindo? Maana tuko na yule ambaye ako above that situation. Ambaye ni Yesu Kristo. Five. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Bwana yu? Yu karibu. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu? Karibu. Mwezo sito lenga ambaye kwa zema, Yesu anakanga tu. Unapojitayarisha kwa Yesu, kwa zingine, unapatana na kuna
Maana kama charity begins at home, and then haya huu upole unabegin wapi? Na sisi. Kiasi kinaanza na sisi. Kila kitu kinaanza na sisi. Pata kutengeneza upole kwa Kristo. Bwana yu. Yesu, karibu na sisi kama sisi wana light. Yesu alitakusia. Huko hapo na huko hapo. Si ndio? Tuna mtu akikaa hapa sehemu gani na but kwa sababu ya wivu wa shetani, kwa sababu ya wivu chuki ya shetani, kana sema alienda kumchongea, ndio sasa kuna hapo hivyo ndio tunasema Mungu anaje shetani isipokuwa wewe ndio hapo tulijaza chapter 1 sema Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Japokuwa kwa sababu so shetani alichochea Mungu juu ya Ayubu, hata kama alikuwa amefanya sali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Hiyo basi bichi imeshikwa sana watu wengine. Ghafla. Yeah. Leo sana sana. Sasa wote ni haraka. Sasa sitaenda kwa nini? Hawala. Alafu ukaenda huko. Ukapata kama situation na hiyo sana baada ya mtu ndio. Kwa sababu sasa.
Yes, amen. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote ndio naomba. Kuwa radhi na hali yoyote. Bado tunazungumzia hiyo kufurahi tu katika hali zote. Shiba na kuona njaa, kuona njaa, kuona vingi na hivyo. So every situation ambayo inakuja kwa Mkristo ni lesson. Unaona Paul hivi alijifunza, si ndio? Aliokopa na vingi na baada amekuwa amekosa. Alikuwa kwa njaa, tena akafunza kwa njaa. Na alikuwa na shida. Basi kwa kushiba na kuona njaa. So kwa nini anumulike wakati ako na njaa? Na wakati ambapo alifundisha kuhusu alikuwa anafundisha kushiba, alikuwa na njaa. Si afurahi katika zote. Maana mwenye alienda kushiba ni pia na njaa. Mwenye alienda njaa ndiye alienda kushiba. So ndio maana Biblia hapo kwa pasipo na kwa furaha ni katika Bwana siku zote. Maana siku zote siku za Mungu. Yeye anaamua leo hii wiki itakuwa na magari. Next month itakuwa na magari. Kazi yako ni pale. Maana siku. Maana siku tulikuwa tunaona na mchungaji baba yote mambo yote ya mwaka sio alisema sana hiyo. Ndio ile ni 3 years. Sio shamaje. So anaweza hizo zilizoanza zikitokea sana. Maisha ya Mkristo kwamba tufurahi katika hali zote. Ndio kwa sababu ya tunasema alikuwa na hali na zote. Kuja baya, kuja mzuri, furahi bado. Namshukuru tu Mungu wangu kila wakati. Kwa hali zote. Kwa hali zote. Maana hapo ila ameeleza vizuri kwamba katika hali yote na katika mambo yote ya nimefundishwa kushiba na kuwa na njaa. Kuwa na vingi na kupungukiwa. So na anayejua kila mmoja anaeleza. Baada hapo hivi sasa akiwa jela sasa anafundishwa kutokuwa nani. Amepungukiwa, si ndio? Ndio maana alikuwa anapongeza na kiongozi kwa sababu anapongeza kwa sababu walisimama naye katika leo nimepata shilingi 100 imejitoshia mambo yangu. Furahi na kushukuru. Kesho nimepata 1000. Nishukuru nipe na 100. Nishukuru nipe na 1000. Maana asubuhi. Maana mimi nilipa na 100. Ya pia nipe na 1000. Na leo nikipata 1000. Kesho nikipata 50. Sawa. Maana mimi nilipa na 1000 mingi zaidi ya matumizi yangu.
mbali.